Msikilizaji, ulikuwa hapo unatusikiliza kupitia shuhuda za Nabii Nyekia, na umesikiliza vizuri kabisa. Naamini kabisa kwa namna moja ama nyingine kuna jambo ambalo wewe umeweza kujifunza hapo, na tayari kabisa vibes, spot vibe inaingia hapo, atakuwa hapo Devi pamoja na Abasi, lakini nilitaka nifanye surprise kwa kwenu wasikilizaji ili anapokuja kuzungumza na nyinyi. Abasi Pira. Yes, tutakuwa naye hapa kwenye Spot Vibe ya 94.5 Sibuka FM. Hakikisha utoke kwenye redio yako na kila kitu cha sports unakipata hapa hapa, kama jinsi ambavyo nimeweza kukwambia. David pamoja na Abasi watakuwa hapa kuhakikisha vibe lako la sports linaenda sawa kabisa. Na usitoke wala usibanduke. 94.5 ndio kituo chako pendwa kabisa kinakuhabarisha kutokea maeneo ya hapa Kinondoni. Karibu sana na usitoke hapo ulipo.